wapi ndege? Si ni tatu. Oi.
slow down, slow down. Slow down kidogo Mike, kidogo tu. Tunaelewana na tulikubaliana
tutatengeneza serikali ya koga na weka. Wema. Kitu likubaliana. Ndiyo sababu hiyo. Kasiba kamera. Wakati tunajenga barabara za Kenya, tukasema lazima tujenge barabara za Kirinyaga. Wema. Ndiyo sababu tumejenga karibu kilomita 400 ya barabara mpya ya lami hapa Kirinyaga. Tulikweli. Tukakubaliana ya kwamba wakati tunaunda mambo ya stima ya Kenya, lazima tuunganishe stima ya watu wa Kirinyaga. Watu walikuwa na stima hapa Kirinyaga 2013 walikuwa watu 28,000. Leo tumefikisha watu 125,000. Watu tumewaunganishia stima Kirinyaga County. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kirinyaga, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Lego. Lego. Lego kana tiko. Naelewa. Asanteni. Asanteni. Tukasema vile vile wakati tunapanga mambo ya ajira ya watoto wa Kenya, lazima tuanze na elimu. Na ndio tukasema hapa Kirinyaga hamukukua na shule hata moja ya teknolojia. Tumejenga technical training college ya Mwea, imekamilika, kuna wanafunzi. Tumetengeneza ile ya Ndia, imekamilika, kuna wanafunzi. Tumetengeneza college ya kule Geishoku, imekamilika, kuna wanafunzi. Ile mahali moja imebaki ni pale Kirinyaga Central. Na mimi nataka niwaambie, mukitupatia ardhi tutawajiwekea milioni 100 ya kujenga college ya vijana wa Kirinyaga Central. Tunaelewana? Tunaelewana? Hiyo kabisa. Ndio mimi nawaambia, hata hapa kwenu tulikuja tukasema hatutaki watu wa Kirinyaga waende Nairobi kutafuta ICU ama radiology ama renal unit. Tukaweka milioni 500 katika Kerugoya hospitali, tukaweka milioni 300 hapa Kembembe hospitali, ndio wananchi wote wa Kirinyaga wasiende Nairobi hata wanaenda kutafuta matibabu. Hivyo tunaelewana? Hapa tulirudi tukasema hapa Kirinyaga nyinyi ndio mnasalisha 70% ya mchele yote Kenya. Na tukasema kwa sababu mnaonesha bidii na ukakamavu, tukasema tutawaongezea maji. Ndio sasa tumetengeneza damu ya Viba, tumeweka karibu bilioni 20, na hiyo damu ya Viba tumekamilisha, iko tayari. Tutawapatia sasa maji ya matumizi nyumbani, ya irrigation na pamoja na ya mifugo yenu. Kirinyaga tunaelewana? Kirinyaga tunaelewana? Na ndio leo tumekuja hapa, ndugu zetu wa Kirinyaga, si mnajua awamu ya serikali yetu inaisha tarehe 9 mwezi wa 8? Si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine tarehe 9 mwezi wa 8? Nyinyi watu wa Kirinyaga na watu wa Kagio, je, nyinyi mko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali? Mko na habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muhtasari peke yake? Mko na habari kamili? Sasa nawauliza, kwa sababu mko na habari, mimi nawauliza, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Kagio mnasemaje? Na Kirinyaga mnasemaje? Na Mulima mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Sasa mimi nataka niwaulize, maajabu ya Musa, ati kuna watu
kwa madharau na kiburi, ati wameketi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Sasa sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kagio, kweli tuambiane ukweli, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio mtaamua. So wale wanatupanga na kitendawili watajua, ati watajua, ati watajua, watajua hawajui ama ni aje? Mimi nawauliza ndugu zangu, ati mtu ya kitendawili anatuambia ati kwanza anataka kubadilisha katiba, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nawauliza watu wa hapa Kagio, jameni, nyinyi mnataka ati tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi? Tutabadilisha uchumi kwanza, tupange ajira hawa vijana? Nasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Nasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Nasema tubadilishe uchumi kwanza nione. Nasema tubadilishe uchumi kwanza. Nasema tubadilishe uchumi kwanza. Na ndio mimi nimekuja hapa na ndugu zangu hawa, tumekubaliana ya kwamba ajenda yetu ya kwanza ni kubadilisha uchumi, na kubadilisha uchumi inaanza na kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Ndio tunaelewana, tumesema hivi, program yetu number one, ajenda yetu number one, priority yetu number one, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro-processing, value addition, manufacturing, pamoja na housing, na miradi ambayo itapatia hawa vijana nafasi ya ajira as a matter of priority. Kwevo, kwevo, niwaulize, jamani watu wa Kagio, mnasema tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi, ama tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana? Tukupanga uchumi kwanza na tupange hawa ajira hawa vijana? Sasa sikizeni, wale tunashindana na wao, ndio mjue ya kwamba tofauti kati yetu na wao ni kama usiku na mchana. Ati kitendawili anasema ati shida kubwa ya Kenya ni ujinga. Ati kwa sababu alisikia ati 1963 Jomo Kenyatta ati alisema shida ya Kenya ni ujinga, shida ya Kenya ni umaskini, shida ya Kenya ni matibabu. Sasa mimi nataka niwaulize, kwani sisi tumekwama 1963? Shida ya Kenya ya sasa ni sawa na ya 1963? Mimi nataka niwaulize, hapa Kagio bado kuna watu wajinga hapa? Kuna watu wajinga hapa Kagio? Ati kitendawili anasema shida yetu ni ujinga. Kuna mtu mjinga hapa Kagio? Si vijana tuko nao tumewasomesha? Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, tafadhali, umechanganyikiwa, umekwama. Hatuko 1963, tuko 21st century. Tuko na vijana wamesoma, vijana milioni 5 saa hizi wako na certificate, diploma na degree. Shida ya hawa vijana saa hizi si ujinga, shida ya hawa vijana ni ajira na biashara. Kama unadhani watu wakakie, tuambiane ukweli, shida yetu kweli bado ni ujinga? Si ni ajira, si ni biashara? Na ndio tunamwambia hawa watu, hawa watu wa kuzimia, nawaambia watu wa Kagio, musipige karata ya pata potea, musicheze kamari na maisha yenu. Hawa watu wa kuzimia, number one, hawaelewi shida ya Wakenya. Number two, hawana suluhisho ya hiyo shida. Number three, hawana track record ya kufanya kazi yoyote.
ati kazi yao, tukiwauliza track record yenu wanatuambia Mandela Movement, tukiwauliza track record yenu wanatuambia Second Liberation, tukiwauliza track record yenu wanatuambia Tinim Tiarala Ria. Mimi nataka niwaulize hawa watu kweli wako na mama ya kupanga ya Kenya hii? Mutacheza karata na watu wa kuzimia? Tunatembea na Kenya Kwanza? Hebu niona wanasema ni Kenya Kwanza, ni Kenya Kwanza. Tunasema agenda yetu ya pili, tunasema wera ni wera. Tumesema tunapanga kuhakikisha kwamba wale wa Kenya milioni 15 wanaofanya biashara ya micro and small enterprise, kina mama mboga, bodaboda na wale wengine wa chini, mwaka huu serikali ya Kenya itahakikisha kwamba wewe ambaye unahangaika na fuliza, wewe ambaye unahangaika na shailo, ambaye hujulikani kwa bank, una security, una title D, tunaweka bilioni 50 kupanga biashara ya watu wa chini. Leo kana pigo. Unaelewana? Naje tunasema jambo letu la tatu. Vile tumepanga hapa Mwea, serikali ya Kenya tutaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Tujenge mabwawa kama hii ya Viba. Tuko na zingine 57 Kenya. Tuhakikisha kwamba mbegu tunateremusha kutoka 6,000 mpaka shilingi 2,500. Na tuondoe mabroka na kuhakikisha kwamba kila mkulima wa chai, wa kahawa, wa avocado, wa mchele wako na bei ambayo imesimamiwa na serikali. Wasihangaishwe na mabroka. Desemba mwaka huu, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Wale mwanamke na mapato yenu iko chini, tutawapunguzia kutoka 500 irudi chini. Na wale ambao hauna uwezo kabisa wa kulipa, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Na wale ndugu zetu wale wako katika Kenya ya kashfa, wale mayatima, wale walemavu, wazee wetu waliopita miaka 70 ambao wanapatiwa pesa ya serikali kila mwezi, tunajua hiyo pesa inachelewa miezi miwili, miezi mitatu, miezi tano. Nataka tuangatangazie ya kwamba kama Kenya Kwanza tumesema pesa yote ya cash transfer ya walemavu, ya wale wa mayatima na wale wazee italipwa kabla ya mishahara ya wafanyikazi wa serikali. Na haitakuwa inalipwa kwa mabenki huko mbali, tutahakikisha kwamba italipwa kila ward na kupitia kwa M-Pesa, ndio kila mtu asipoteze pesa yake kwenda kutafuta malipo ya cash transfer. Unaelewana jamani? Unakubaliana? Watu wa Kajio, mimi niko na swali mbili peke yake, nataka niwaulize swali mbili, utanijibu, utakusaidia kujibu. Kajio na Kirinyaga, mumesema mnataka kubadilisha katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema katiba kwanza ama uchumi kwanza? Kubadilisha uchumi kwanza. Na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, kila mtu aweke pesa kwa mfuko kwanza, tuongee maneno mengine baadaye. Kweli? Swali ya pili. Sasa Kajio, Kirinyaga.